Yani hao ni kama vile waliwaingiza kwenye mkataba kwa mwezi 1080. Kwa hiyo vile mtu mmoja anapakia hapo kwa mwezi analipwa shilingi 1080. Hawajitumi. Makesi anajua mwezi ukiisha ndo atapewa hiyo 80. Kwa hiyo kwa siku unaweza kujikuta kwamba hii gari inasomba trip hizi mbili peke yake. Hii ni kwa sababu hiyo. Lakini kiukweli hii gari kama hii angeweka watu 10 kupakia, ingekuwa inachukua wastani wa lisali moja imejaa. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni inaweza kuwa imepiga trip 12. Hapa ni pa kufanya namna hiyo. Hapana umbali. Mheshimiwa hapana. Kwa hiyo kwa staili ya hivyo mkurugenzi sasa sijui kwa nini anafanya? Ni hapana umbali. Wangeweka maroli. Mheshimiwa sudi hawezi kupakia. Umbali. Hapana umbali. Hapo kuna mtu asiongeongee bana. Tuone kwa ni utaratibu. Nimeuliza msimamizi hapa nani? Lazima kuna mtu ambaye asimamie. Wewe msimamizi wenu. Hey. Ni nani msimamizi? Hapa hivi ambayo nasimamia kwamba mnazoa uchafu. Aliyo simamia nyinyi ni nani? Ni afisa mazingira. Afisa mazingira wa wilaya. Yule amekuja hapa. Amekuja hapa. Walikuwa. Walikuwa hapa ametoka saa hizi tu akiwa bwana afisa wa wilaya muda si mrefu. Jana nasikia nipoondoke mlisoma mmoja mkaondoka. Okay. Sasa, afisa mazingira mesema ameenda wapi? Mwambie dereva tupe namba tumpigie. Yule pale, ampigie. Mwite. Dereva njoo. Kula analisema anataka kwenda kuangalia dampo tunapotupia pale. Eh. Wewe
Hii hapa mkuu. Taja. 0755 47 85 85. Ndio mkuu. 0755 Unampigia? Mazingira wewe muri onana? Ndio tunaona naye hapa alikuepo hapo. Au mpikie tu mkurugenzi. Alikuwa Mimi ni kushauri tu yale mashauri yangu. Tutafuta namna ya kuondoa hili taka katika mji wa Sirali. Unajua shida moja iliyoko hapa, hatuna sehemu ya jalala. Hiyo ndio shida. Lakini kama tungepata sehemu ya jalala, ina maana kwamba haya matakataka yangekuwa yanapelekwa hata kwa kuelimisha wale wananchi, ili wanapakia kwenye bajaji zinapelekwa kwenye jalala. Jalala lilipokuepo liko Tarime. Sasa kule ni mbali. Lakini kama eneo la idini la maeneo kama kilomita 3 kilomita 2 tungepata hapa, ina maana kwamba jalala lile lingekuwa linaondoka kwa wananchi wenyewe wanapeleka matakataka wanapeleka. Kwa hiyo basi na vile vile kuomba ule ile system ya ile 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 halmashauri ya miaka ile ichukue na kifanya kwamba mzabuni apatikane anatoa takataka ili baada ya mwezi analipwa, hata wananchi wenyewe wanaweza kuwa wanajitolea kwa ajili ya kuweza kuchangia au kwa namna yoyote. Basi kama itokee mashindikana, basi tukipata sehemu ya jalala, ina maana kwamba watu wenyewe wanaweza kujiajiri, hata vijana wenyewe hapo wanaweza kujiajiri wakalipa watu.
Sawa. Na awali mapema kabisa walikuwa napeleka shambani kwangu kwenye sehemu ambayo iliyokuwa ambayo ni karibu na machinjioni pale, lakini sasa imeshajaa. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa hatuna sehemu, lakini kwa sasa hivi ni mtu tu ameomba napelekwa hapo likishajaa. Nafikiri hata hilo eneo unaweza kaliangalia mheshimiwa kaliona kwamba ni eneo la namna gani, ila baba mtu ameomba ni karibu hapa tu, kutoka hapa ni kama kilomita 3 kutoka eneo hapo tulipo. Sawa. Ndugu zangu, habari za mwaka mpya? Ah, tunashukuru Mungu. Heri ya mwaka mpya. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu tumeona mwaka mpya salama. Na jana tulikuwa hapa. Ndio. Baada ya kuona hiyo shida nilikuwa na maelekezo nilitoa. Ndio. Kwamba kazi iendelee kufanyika na leo nitakuja kuona. Kwa kimsingi nimekuja hapa kuona kama watu hapo site tumewakuta, sipokuwa speed ni ndogo sana na vitendea kazi bado havitoshi. Na mimi aliponipigia diwani kwamba kulikuwa hajafika, nikampigia mkurugenzi akaniambia naye yupo njiani. Baadaye nikataka kujua kama kweli mkurugenzi yupo hapa au anadanganya. Amekuja hapa. Lakini pia nilisema huyu mtu wa mazingira lazima afike hapa leo. Niko hapo kumtafuta kwenye simu hapa. Wananiambia kwamba yupo around, lakini simu yake na muda mwingi iko busy. Mheshimiwa diwani na mheshimiwa wananchi, ninachoweza kusema tu ni kwamba maelekezo yangu ya jana yapo pale pale. Kwamba hizi taka lazima ziondoke hapa, na hapa sio dumping place. Kwa hiyo wala hatuwezi, hiyo hakuna mjadala mwingine. Kwa hiyo maagizo ya jana nabaki pale pale. Sasa kwa kuwa leo ni mwaka mpya na unajua pia ni watumishi, jana nitoa maagizo baada ya kuona kwamba mazingira hali sio nzuri, ili wajue kwamba wakose kwenda kula sikukuu. Yule ni mwanamama yupo hapa. Lakini tukasema tuingilie ratiba yake, waje kwamba hili jambo ni very serious. Sasa najua baada ya leo kuanzia kesho lazima wajipange vizuri, walete magari hapa ya kutosha, taka ziondoke. Bahati nzuri bado nipo. Na mkurugenzi ameanisha kwamba anafanya utaratibu, kwa sababu sasa ili apate fedha alipe, mfumo wao umekuwa mwenyekiti ni mashauri, unajua hawezi kuwa na hela keshi, lazima ufanyike utaratibu na idhinishwe. Lakini tumeshakubaliana kwamba hizi taka lazima ziondoke. Choo hicho lazima kirekebishwe. Sawa sawa, hayo mazingira ya usafi pamoja pia tumezungumza pale sokoni. Kwa hiyo jambo litafanywa kazi. Tupeane tu muda, tutaweka taratibu. Sasa baada ya kuzoa taka hizi, ndio tunataka tuone zile mashauri atupe mpango mzuri. Kwamba wako unaweza kuzoa taka leo, baada ya muda mfupi zikarudi tena kujaa kama huna mpango endelevu, na hasa mtu ambaye anasimamia kuzoa taka kila siku. Na wafanyabiashara lazima washirikishwe pia. Kama kuna gharama, kama kuna nini, ili zinapozoa sio zinaweza kuondolewa moja kwa moja. Tumeshaelekeza nchi nzima, kila wilaya, kila halmashauri iwe na dampo. Yaani hiyo hayo mambo ya kuchimba kwamba kulikuwa mchangarawe, hayo ni mambo ya muda mfupi. Inatakiwa dampo liopo tena dampo la kisasa. Hizi taka sio hapa sio kuzoa tu. Atukiangalia hapa ziko mchanganyiko. Humu kuna vibati vya aluminium. Humu kuna chupa za maji. Humu kuna mifuko ya plastiki. Hii kiutaalamu inabidi chambuliwe. Vile vyuma viwekwe sehemu yake, kwa sababu vinafanywa recycling. Vinapelekwa kwenye viwanda, vinarudishwa kutengeneza material nyingine tena, products zingine kutumika. Lakini hizi aluminium nazo pia wanazirudisha kwenye viwanda wanazalisha. Sasa hizi plastiki nazo wenyewe zinaenda viwandani kupata material nyingine ya plastiki. Kwa hiyo inabidi zote zinachambuliwa. Hapo zilivyo kuna zingine zinaoza na kuna zingine haziozi. Sasa yule mtu wa mazingira inabidi aelekeze hizi taka zapo wazi napoenda pale, kwa sababu ukipeleka pale zingine zitaoza. Sasa ndio tunatoa udhuru kwa sababu mfuko ni mwaka mpya na wenyewe wajipange. Hiki kuanzia kesho na ukijayo hii kazi itaendelea. Hili gari halipaswi kusimama. Unasikia na huyu mtu anasema kwamba yeye tangu mwezi wa 11 mwaka jana hajalipwa. Hii kazi unavyoona ile ni ngumu sana. Kwanza ni hatarishi, na tulisema hawa wanapaswa kulipwa haki yao, lakini vile vile wanapaswa wao wanavitendea kazi ili kuzuia hata ile harufu mikono na vitu vingine. Hiyo yote, hayo yote mkurugenzi anapaswa kufanya na mtu wake wa afya. Kwa hiyo tutaifuatilia. Lakini nimegundua jana nimefanya ziara, nilianza pale mjini
sikuwa nimeanzia hapa, nianzia mjini Tarime mji na kwenye kuwa na shida pale katikati mtawa Starehe pale kuna dampo na yenyewe kwenye makazi ya watu, mvua ikinyesha maji yanaingia kwenye makazi ya watu, visima vile vyenyewe maji yaliyoshumbwa ni machafu, hayawezi kutumika. Tumekubaliana kwamba ile dampo na yenyewe listopishwe. Tukaenda kule sokoni pale Rebu na kwenye kuna shida, tukaja hapa kuna shida. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba wakurugenzi wetu kama sio Tarime mji au Tarime vijijini au nchi nzima, kuna mahali ambapo swala la taka halijapewa kipaumbele. Wanalo kama ni jambo la kawaida. Sasa hawa mtu atakayezembea maelekezo haya ya serikali, huyu tutamshughulikia. Nimepita kuwakumbusha kwamba hizi taka, kwa kuwa watu wanazalisha taka hizi na zipo kwenye makazi ya watu na ni hatarishi kwa afya zetu, lazima zisimamiwe. Sawa. Kwa hiyo sisi tupeane muda, tutalishughulikia hili na litaisha. Asante. Sawa. Yaani nilichokuwa napenda ni kwamba kwa kile ulichokisema ni kwamba sisi tutengeneze mazingira mapya kwa ajili ya madampo mapya kwetu sisi kwa silali, afu tutengeneze na vile vizimbo, kwa sababu kuna wananchi wanazunguka katika maeneo haya. Hawezi kusema kwamba uchafu watapeleka huko. Je, hapo baadaye wataweka wapi? Ndio maana kwamba tutengeneze vizimba au makontena ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya watu kuweka vichafu uchafu. Mheshimiwa, mwisho wa siku itakuwa. Haya, tunashukuru. Moja hoja moja hapa hapo serikali na mwezi diwani ombea watu wako. Wakiwa naongea viongozi, mambo kuchomekeana ni marufuku. Sawa. Huu mtindo usirudie tena hapa. Mimi naongea wewe unahojoji vitu. Mwanzako unaongea kama hoja. Kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Kweli. Niliona ana hoja nikampa nafasi. Sema hoja yako nini sasa? Asante waandishi wa habari, hasa ni kwamba kero yangu ni kwamba mimi mwenyewe nimeshuhudia hapa haya majengo ambayo yamejengwa hapa kwa ajili ya kutunza uchafu, kwa ajili ya kuiki trekta kuja kuchukua hapa, kwamba hawachukui. Sasa mimi kero yangu ni kwamba kwa mheshimiwa Waitara hapa ambaye ni waziri ambaye mazingira hapa, sasa ni kwamba watoto wadogo wanatupwa hapo. Nilikuwa namuomba hii kitu hapa endelea. Sasa nilikuwa na kuomba mheshimiwa waziri, naibu waziri, hawa watoto wanakuja kuchukua pale kuchukulusha mume ndani, bado nkuta ameoza, unapata si wananchi kuchukua hapa kwa jirani hapa, unakuta ameoza, yani babaani wanakuja na kuchukuliwa hapo ndani, watoto wamekufa mu. Sasa nilikuwa naomba kama serikali, mimi mwenyewe nipenda serikali yangu maana nilinda, lakini kwamba kuanzia leo mheshimiwa Waitara toka jana yuko hapa na ni kweli, na leo amekuja hapa. Nilikuwa naomba kwa leo nimeshakuja toa tamko, mchukulie watu kabla iendelee iwe endelevu, sio kwamba ni siku moja Waitara akitoka hapa jina ndio hivyo, kwamba ndio hivyo imetoka. Kwa jina mimi naitwa Chacha Alex Mtongoli, Chacha Alex Mtongoli mara pili. Haya, nashukuru sana mwananchi. Anza kujitambulisha kwa majina. Naitwa Alex Chacha Maro, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyatiti kilicho Buliba. Nafikiri huyu mwananchi ripoti iliyotoa ni ukweli. Mimi mwenyewe nimesha kuokota mtoto hapa, nikapigia defender kituo cha polisi Ilali, wakaja tukaokota kiumbe hapa cha mtoto. Amekufa, ameokwa kwenye maanguo, amekunjwa kunjwa, ikabidi tufanye nini? Tumpeleke kituo cha polisi, na mama mzazi aliyokuwa amemzalia mtoto hakuonekana. Kwa hiyo naamini kwamba hapa ni chanzo cha kila mwanadamu akiwa amebeba mimba, ajulikani kwamba yuko wapi, anatoa mimba anatupa hapa. Mimi mwenyewe nilishuhudia mwenyekiti wa kitongoji, nikaitwa nikiwa hapo kazini kwangu, kwa mwenyekiti njoo hapa kuna mtoto ametupwa hapa, nikamuokota. Kwa hiyo naomba ripoti huyo bwana aliyoitoa ambaye ni mwananchi wa Tanzania, hiyo ni ukweli, watoto hapa imekuwa ni kero, watoto kutupwa hapa, sio uchafu peke yake, hata watoto. Nataka nijue kwamba unasikia simlikuja hapa wote. Mimi nataka nijue mmekubaliana mpango wenu kwamba taka zinaisha hapa lini? Mnamaliza lini hapa taka hizi? Jumaneza kwa zimeisha. Jumaneza kwa tarehe ngapi? Jumaneza itakuwa tarehe ngapi? Jumane itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 3 asubuhi mimi nitakuja hapa saa 4. Sawa. Mimi nipo hapa. Mimi nitakachofanya kwa matarehe 4 nitakuja hapa jioni kuona kama kweli taka zimeisha hapa. Lakini la pili nataka nijue hizi taka mkizoa hapa mnapeleka wapi? Magorozo kwa nahamisha hapa sokoni,
unapeleka sehemu nyingine kuchafua mazingira. Tuna tujue mna mpango upi wa dampo. Kwa lazima tujue hilo. Umeelewa? Jambo la tatu, hiki choo. Hiki kinyesi ambacho kimezaga hapo ni bidii. Yaani ningeja hapa Jumanne, nitakuja jioni ili niwape allowance time kwa maana ya kesho mjipange, Jumatatu mjipange na Jumanne ile. Maana yake dampo lisafishwe hapa, uchafu wote umeondoka na choo hiki kiwe kimesafishwa. Kama kimejaa, amesema kimejaa kifungwe, tufanye utaratibu mwingine hapa. Aya, nakushukuru sana. Asante sana. Ndugu naibu waziri, mimi nafurahi sana kuona maeneo haya na roho yangu imefurahijika kwa sababu mimi naitwa bwana John Agustino Joba, mwenyekiti wa wafanyabiashara viwanda na kilimo, na mimi nimefurahi sana ili dampa tumelipigia miaka nyuma kelele sana mpaka naamua kutoa waandishi wa habari wanatukuja kutoa hapa wanatangaza hii dampa wanatangaza kwa TV. Lakini kwa hili naliona linalofanyika na naibu waziri wa mazingira hapa tumetupata sisi wafanya mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara kuwa nifurahike kwamba kumbe mwenzetu naibu waziri anatujali sisi wafanyabiashara, anajali wananchi wake. Mpaka kila jana alikuwa hapa nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, lakini leo nimekusikia yuko hapa, nimekimbia kuja mara moja. Kwa hiyo nimefurahi sana kumuona kumbe anafuatilia umuhimu wa mazingira na umuhimu wa wananchi wake akiwa ni mbunge na ni waziri. Kwa kweli hapa imekuwa ni kero, ndio maana tulikuwa tumependekeza sisi kama wafanyabiashara kwamba hili lampa la hapa la matunda, hili soko la matunda lihamie Gwitiro. Kuna sehemu Gwitiro ilikuwa ina soko la matunda, tukasema tena lingine, tukasema wao matunda wanauza meza ndogo ndogo wahamie ndani, wale wa mitumba wahamie hapa, na hizi nyumba nazo zirekebishwe, maana hii ni mali walipa kodi hizo nyumba. Angalau zijengwe pasipo utaratibu mzuri, basi tuseme ya nyuma tusiyafukue sana, lakini nayo yabadilishwe mazingira ya utaratibu mwingine, ingalau pesa hiyo inaingia kwenye serikalini. Lakini mimi nashukuru sana. Na humo ndani tena naibu waziri, naomba tunachokuomba. Sokoni hatuna choo ya soko ya ndani. Na kule nje walibomoga vibanda vya watu, kuna ramani kule pembeni, walibomoga vibanda vya watu kwamba kuna sehemu ya kujenga choo. Choo nzuri tu ya ramani ambayo ina choo, bafu, kila kitu, mpaka na saluni waliplani pale. Lasa na siku tulikana na mkuu wa wilaya kwenye kikao hapa ndani, aliagiza ndani ya siku tatu wao wamechimba choo yanda iliyodumbukia pale ndani. Lakini mpaka leo hawajachimba. Lakini mimi naibu waziri amenipa furaha kwamba kumbe haya masuala yatafanyika tu. Ndio utaratibu ulikuwa mbovu hapo nyuma, lakini kwa hii sasa tunavyoenda hivi na naibu waziri alitembea jana, leo yuko hapa na Jumanne, kwa kweli nimefaidika sana. Nitumpongeze kwa makofi kwa kweli. Sio rahisi naibu waziri siku ya leo mwingine kuja kuangalia mazingira kama haya, aache kukaa kwake hali siku kuu na familia yake. Lakini ameona wale watu wasilali watapata magonjwa makubwa, magonjwa ambayo ya mlipuko mkubwa. Kwa hiyo ameamini, ngoja niende nikakae na wananchi wangu, yale mazingira yawe masafi. Kwa hiyo mimi nimekupongeza sana naibu waziri, nasema asante sana na Mungu akubariki. Naomba haya maswali yatafanyika. Hayo ndio yangu tu kama mimi. Karibu sana. Sasa tukubaliane kwamba hata hawa wanaofanya usafi na mheshimiwa diwani hapa yupo. Na mtendaji wa kata alipaswa kuwa hapa. Sasa inawezekana ndio roba anakula siku kuu huko, lakini kimsingi utaratibu ni kwamba hawa wanaofanya usafi wanapaswa kwenye mikono yao wavaizi gloves ili kujikinga, kwa sababu hiyo unaweza kashika uchafu hata kinyesi, uweze kujua yani huko hapa hauwezi kujua nini kipo kwenye makatasi hayo. Kwa lakini hiyo unaweza kaenda ukavua ukasafisha mikono yako na ukabaki salama. Lakini pia huko kuna harufu, kwa hiyo hiyo usivute, unaweka hizi maski unazuia ile hewa usivute moja kwa moja, huku inachujwa. Sasa hewa chafu ambayo inaweza kumwathiri unakuwa umesha izuia. Kwenye miguu tu mimi mwenyewe hii bado sio sawa sawa. Hapa nataka kwa mbuzi kwa sababu mbaya mheshimiwa. Mheshimiwa diwani. Huu ndio taratibu. Kwa hiyo hawa hayo yote lazima yazingatiwe. Nimeshapata hoja hapa kwamba watu hawajapewa vitendea kazi na eneo hili halijapewa kipaumbele. Ndio ambacho nimekiona hapa. Sasa ni kuhakikishia mwenyekiti wa biashara, mheshimiwa diwani pia na wananchi. Kama nilivyosema, naomba nirudie tena. Kauli yangu ni dhabiti, hizi taka wataziondoa na wameniambia mpaka kufikia Jumanne hazitakuwepo. Kuondoa ni jambo moja. Jambo kubwa kuliko yote, lazima kuwa na mkakati wa usafi wa kila siku. Taka zikija hapa zinapelekwa sehemu mahususi. Na wafanyabiashara washirikishwe pia. Kwa sababu wanafanya biashara wanalipa kodi, lazima watendewe haki. Kama watu watakuja taugua hapa, watu watakuja. Kuna kesi hapa imetolewa kwamba humu kuna watoto wanatupwa na wakota hapa. Jambo la ajabu
kabisa. Haja lazima simamiwe. Jana nilipita pale sokoni. Na mheshimiwa Dione alitoa haja kwa niaba ya kina mama wale. Kule tutaojengea mnaita nini ile? Market pale. Ipo lakini toka nyingine mbili. Kwa hiyo tumeshakubaliana kuanzia Jumatatu tupate wataalamu wetu waje hapo wafanye design, wafanye makisio. Bahati nzuri mimi mpili mbunge wa eneo hili na ni mjumbe wa kamati ya fedha. Kile choo pia walisema pale kwa haraka kwamba mheshimiwa mbunge hapa tuna choo. Sasa huwezi kuona watu wengi namna hii choo hakipo. Na choo ni biashara. Kama hata ni mashauri hawezi kujenga, sio kupe wewe, ufanye biashara ujenge, mwingie mkataba tu. Kuna kiendesha baada ya muda fulani itakuwa mali ya mashauri. Lakini cha muhimu ni kwamba wananchi wakihitaji huduma inapatikana hapa. Kwa hiyo tutaiweka sawa, tutazingatia, tutasimamia. Huko nyuma kulikuwa na shida pia ya usimamizi. Kwa sababu diwani na mbunge na mkurugenzi na watu wengine hawaongei lugha moja. Ukileta hapa hoja ya usafi, watu wanaingiza siasa. Hapa hatufanyi siasa, siasa ilishaisha. Diwani hapa ni Sagara, mbunge ni Waitara, rais ni Magufuli, biashara imeisha. Kwa hapa tunapiga kazi ili baada ya miaka mitano watu watuhukumu kwa kazi ambayo tumefanya. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi kwamba tutafanya kazi wala hakuna shida. Kama kuna mahali fedha ya choo ilikuwa na kwama, sisi ndio tunaitoa hiyo fedha kwenye kamati ya fedha. Madiwani ndio wanaidhinisha hiyo hela. Na sisi nyie ndio mmetuchagua sisi tumekuwa hapa tulipo. Bila kura zenu sisi hapa hatupo. Kwa lazima tutafanya kazi. Na bahati nzuri sio bure, mnalipa pia kodi kwa serikali ambayo fedha hiyo inasaidia kutoa huduma mbalimbali. Sio kuzoa taka tu, tunahitaji barabara, maji, afya na vitu vingine, elimu kwa vijana wetu. Kwa hiyo cha muhimu tupeane muda, tutalifanyia kazi. Hili wiki ijayo tumesema jioni itakuwa imeisha. Haya mengine mkurugenzi ameshamwagiza kwamba kikao kijacho chalete mahitaji. Katika mambo ambayo tutazingatia, yako mambo ya muda mrefu kwenye mipango. Lakini hili kwa mfano la choo ni jambo la dharura. Lazima fedha tafuta ipatikane, shisho kichungu hapa leo kusaidia. Kwa hiyo nashukuru sana. Asante. Ningine mheshimiwa Samani, mimi nilikuwa na shauri kama mwenyekiti wa wafanyabiashara. Unajua hiyo jengo ambalo mjengo hapo anauzia nafaka matunda alikupigwa ramani nzuri. Sivyo ramani yupo sasa ni ya machuma. Mtu anamwaga zege chini ya kutosha, anajenga zile meza ndani anaweka machuma. Hata mtu akiwa amesoma kule anaona kwamba yule anauza vitunguu, yule anauza mchele, yule anauza kitu. Lakini haya majengo ya kujenga ukuta unaficha kabisa mtu aonekani yuko kama ndani ya andaki, bado mfanyabiashara hajafanya biashara yake vizuri kwa haki. Natakiwa tujenge, tushirikiane na sisi chama na sisi mwenyekiti wa wafanyabiashara. Sala. Tushirikiane pamoja, tupeane ramani pamoja, tufanye mambo mazuri kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanakubali kulipa kodi hawakatai. Wafanyabiashara wanalipa. Lakini sio cha ajabu kwa kweli uongozi unaosema kweli nyuma ulikuwa umechanganyikana. Uongozi ulikuwa hakuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wacha ongea ni sahihi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Haya. Tutawashirikisha. Na kimsingi tutabidi tukutane nyie. Ndio. Chama chenu cha wafanyabiashara lakini mheshimiwa diwani na watendaji hawa. Hata wafanyabiashara soko hawa. Unajua kuondoa malalamiko inatokiwa hao watendaji wa serikali. Kwa mfano mtu wa mazingira anapaswa aje kukutana na wafanyabiashara. Haya malalamiko ambayo mnatoa sasa hapa haikupaswa kuwa hivi, kwa sababu kuna watumishi ambao hata kabla ya sisi mimi na Sagara walikuwepo na wanalipa mshahara kuangalia mazingira. Sasa wale ambao tunalipa mshahara kwa ajili ya kuangalia watu hawakai nao, hiyo ni shida pia. Ndio maana rais ameshaagiza kila mtu kwenye nafasi yake atenge muda. Hata kama unatoa huduma lazima upate mrejesho. Je, huduma ambayo unatoa wenzangu wanaridhika nayo? Wana changamoto? Wana manung'uniko? Alafu unafanyia kazi. Yale ambayo yapo kwenye idara anafanyia kazi. Yale ambayo yameshindwa anapekwa mkurugenzi. Kuna fedha kidogo mkurugenzi anaweza kutoa. Akitaka fedha nyingi lazima kamati ya fedha. Sisi tupo. Ile kamati kuna madiwani, kuna mbunge pale tajadiliana. Kwa hiyo ndio mambo nilisema tutaizingatia pia na swala la ujenzi lifanyeneje. Hata joto mle. Magari mbili wewe mahali ambapo hata biashara hiyo inaonekana na hiyo hewa inapita pia kwa maana ya kwa afya zao. Kwanza nashukuru. Nashukuru sana kwa kumalizia tu. Leo wameshatoka.
Hawa. Hawa. Hawa kwenye sheria ya mazingira, sheria ya mipango miji, hawa wanatakiwa kuwekwa sehemu maalum. Wasizuru mtaani hapa kama mbwa. Sasa Mheshimiwa Diwani, mpe maelekezo mtendaji. Kwenye ofisi yako ya kata kuna mtu wa mazingira, lakini tuna mtu wa mifugo kama tulivyo na watu wa kilimo. Yule mtu wa mifugo atoe taarifa, tangazo kwenye jamii kwamba ni marufuku hao nguruwe kuzurura hapa mtaani. Kama wenyewe watashindwa kuwatunza, wameshindwa kuwajengea sehemu mahususi ya kuwatunza, wawapelekee chakula, wanakuja kutembea tembea mtaani mtaani hapo kwenye mazingira basi sio rafiki. Hao nguruwe watataifishwa, tutawachukua, itakuwa mali ya serikali, watapigwa mnada hadharani, alafu hawa hiyo hela ndio itakuja kununua maroli kama haya na kutengeneza mazingira yetu au kusafisha mitaro. Kwa tunaposema uchafu, hata nguruwe kwa hapo walipo ni uchafu. Kusema nake hawana mwenyewe, hakupaswa kuwa hapo. Kwa hiyo wenyewe wenyewe waambie kwamba hiki kitu ni marufuku na isirudiwe. Kwa hiyo na wenyewe jumane nikija hapa tu wenyewe wameshapata taarifa. Hataki wala tukumbali naye. Tunaleta hapa polisi, tunakamata hao nguruwe, tunapiga mnada wanaojua kufuga wakafuge vizuri ili tuwafundishe adabu hao watu. Haiwezekani. Hiyo ni muhimu sana lazingatiwe. Nashukuru mheshimiwa. Haya, mambo mheshimiwa sawa. Sio safi kabisa. Hello. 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 Hello.